Nimekuja na salamu za Uhuru Muigai Kenyatta. Wagapi wanazipokea? Na yeye mwenyewe alisema kiongozi wake ni Raila Amolo Odinga. Aliposikia akisema vile, alijua yale ambayo tunayapitia leo. Aliwakanya wengi kati yetu na katuambia kwamba hawa jamaa hawajui watokako wala pale wanapoenda. Na sasa tumeona hayo mambo kwa miezi saba. Kwa hivyo, kama vile wenzangu wamesema, mimi nilienda kule ICC na nikaona vile milango zinasuguka hivi. Tukitokea tarehe 20, mimi nawaomba askari polisi, hakikisha kwamba umewapatia Wakenya heshima. Tutaamuka na tutoke kwa heshima na tutaenda kwa amani. Tutatembea tuende mpaka pale juu mlimani Nairobi, tuhakikisha kwamba baba ameingia pale alikuwa ameshida. Na kwa sababu nilisema hivi juu na nikaambiwa kwamba nitapelekwa kotini, na kama hakuna wakili mwingine, Otiende Amolo wako hapa atanitetea. Walisema ya kwamba mimi nimesema ya kwamba baba alipata kura milioni 8.1. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Na hawa kampuni ya William Nagachiela wakapata kura milioni 5.9. Sisi kule mlimani Mount Kenya, namsikize hapa, kwa sababu wengine hawajaelewa kazi ambayo imilifanywa na Uhuru Muigai Kenyatta katikati ya matusi ambayo William alileta Mount Kenya, ndani ya uongo alileta kule Mount Kenya, ile shuki walipanda juu ya baba na watu bado walimpatia baba kula katika chama cha Azimio. Lakini yule mwingine anaitwa Chebukali, Chebuchiela. Huyo naye Chebuchiela akaandika milioni 1, akaandika 1800, akatoa milioni 1800 kutoka kwa kikapu cha baba na akahama naye. Na ndio tunasema ya kwamba hawa lazima waondoke. Waende wasiende? Waende wasiende? Tunawashukuru na tunawaomba tafadhali mujitokeze kwa wingi, mukuje kule Nairobi. Na kama mtapata na wale hawatafika kule, kaa kwa barabara, piga sufuria mpaka jioni, mpige sufuria, kila mtu apige sufuria. Nimalizie na kusema hivi, tuko na viongozi wengi kutoka chama cha Jubilee. Unaweza ona wabunge wachache wakihama wakienda kwingineko, waende na watu wasituachie hata harufu baya, waende. Lakini viongozi wa chama cha Jubilee, na tuko na wengine ambao wako hapo wasimame, hao wote wametoka Nairobi na wako katika hili gurudumu, na watu wa Mount Kenya mtawaona wamejitokeza kwa hali ya juu hata kuliko kwingineko. Shida ni nyingi kule kuliko dunia nyingine. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Sasa ningependa kumleta aliyekuwa gavana wa Kakamega, ndugu yangu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mano mkatu minimale ume tusu wa flogo kuye international. Kuna hapa mechua ya mbaya sana. Mwema bana vifu. Amjambo tena. Mrembe. Kumbe mnajua hiyo? Kabisa. Mimi nina furaha kuwa hapa siku ya leo nikiandamana na Rais wa Jamhuri ya Kenya Raila Amolo Odinga. Ndio. Lakini kwanza nataka niwashukuru wale viongozi kutoka hapa pwani. Mimi nikiwa deputy party leader wa ODM, viongozi wa hapa kutoka pwani wamesimama na chama kabisa.
Hasa huyu mama Mishi Mbogo. Huyu mama tangu aingie